Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku hii, siku ya 24 mwezi wa pili. Tunampa Bwana utukufu maana ametusaidia na ndiye ambaye asubuhi ya leo, usiku wa leo tumekuja kumwabudu, tumekuja kulitukuza jina lake. Unastahili Bwana, unastahili kupewa sifa, unastahili kupewa heshima, uishie milele, unastahili kuadhimishwa. Nisaidie, mwinulie Bwana mikono kwa maneno ya kinywa chako, mpe Mungu ibada, mpe Mungu sifa, maana unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili adhama, unastahili utukufu. Tumeumbwa Bwana kwa kusubiri kwamba Mungu tukupe sifa. Tumeumbwa Bwana ili tukuabudu wewe. Hakuna Mungu mwingine wa kumwabudu ila wewe, Mungu wetu. Asubuhi ya leo tunaimba peke yako, sifa za kumwabudu peke yako Bwana. Oh,
yetu. Tunainama mbele zako Jehova, tunasujudu mbele za kiti chako cha enzi. Bwana hatuna mwingine, hatuna Bwana mwingine, hatuna Baba mwingine, hatuna Bwana mwingine, hatuna tumaini mwingine. Mwambie Bwana ninakupa sifa, mwambie Bwana ninakupa heshima, ninakupa utukufu. Usiku wa leo, just worship the Lord, giving worship, giving worship, for He is worthy to be worshipped, He is worthy to be praised, He is worthy of all and adoration. My Lord and my God, we give you worship this morning, we give you worship, my Lord, for the morning, for the afternoon, for the evening, for the night, we worship you, my Lord and our God. Tunakuabudu Jehovah, tunaliabudu jina lako, tunalitukuza jina lako, maana jina lako lina nguvu, jina lako lina uweza, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, wagonjwa wanapona, kwa jina lako Yesu, mapepo yanatoroka, kwa jina lako Yesu, walio chini wanainuliwa na kuheshimishwa. Tunakuinua Bwana, Mungu ibada, Mungu ibada, Mungu ibada, kwa maneno ya kinywa chako, mwabudu Bwana, kwa maneno ya kinywa chako, mwabudu Bwana, worship Him, worship Him, worship Him, saints, worship Him, saints, worship Him. Wewe unayetufuata katika ibada hii, inua sauti yako, Bwana ibada, Bwana ibada, Bwana ibada, Bwana ibada, Bwana ibada, kwa vile alivyo, kwa yale amefanya, Bwana ibada, kwa matendo yake, kwa shuhuda zake, kwa ukuu wake, kwa uwezo wake, kwa uweza wake. We worship the Lord Jesus. Oh,
Thank you.
wanainamia sanamu, kuna wengine wanainamia vinyago, lakini sisi tunainua mioyo yetu tunakiri ya kwamba Mungu wetu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu wa mbingu na nchi, ni wewe ambaye tumerauka tukuabudu, ni wewe ambaye mpaka usiku tunakuabudu, hatutamwabudu mwingine ila wewe peke yako Bwana. Na viumbe wenye uhai.
sote tunaungana, tunaungana, tunaungana. Tunainama na kuinuka, tukisujudu Bwana. Wewe, wewe, tunakubali Bwana, ibada ni zako, si za mwingine. Kanisa limekubali, wachungaji tumekubali, wazee wamekubali, watoto wamekubali, vijana wamekubali, wafalme wamekubali, kanisa limekubali, huduma imekubali, kijiji kimekubali, taifa limekubali, tungane sote. Mbele za Mungu wa mbinguni, tumuinamie, tumsujudu. Hakuna mwingine, ni wewe peke yako. Tunaungana, tunaungana, tunaungana. Mbele zako Bwana, tusitoke. Mbele za Mungu, mbele za Bwana. Baba, tuungana. Ungana nasi, tuungane. Wewe Mungu ni mtakatifu. Wewe Bwana ni mtakatifu. Wewe Bwana ni mtakatifu. Lord, you are holy. Lord, you are holy. Jesus, you are holy. Jesus, you are holy. The Holy One of Israel. We came to worship you. We acknowledge that indeed you are holy. Tunakiri wewe ni mtakatifu. Tunakiri wewe ni mtakatifu. Tunakiri wewe ni mtakatifu. Tumekubali Bwana, pamoja na majeshi ya mbinguni. Tumekubali Bwana. Tumekubali Bwana. Tunainua mioyo yetu. Tumekubali Bwana. Tunaungana na wazee 24. Tunaungana na wazee 24. Tuungane na majeshi ya mbinguni. Tuungane na maelfu maelfu ya malaika wa Mungu. Tumwabudu Bwana. Tunaungana Bwana. Thank you.
mbili. Mwabudu Bwana, ungana nasi. Ungana nasi mwabudu Bwana kwa dakika mbili. Zungumuza ukuu wake, zungumuza ukuu wake, zungumuza matendo yake, zungumuza kazi zake, zungumuza, zungumuza, zungumuza matendo makuu ya Mungu. Inua sauti kanisa, inua sauti, zungumuza makuu ya Mungu. Ongea, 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 ongea matendo yake, sema kazi zake, sema uwezo wake, sema wenyezi wake. Tunapofanya hivi, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna kitu kinafanyika ndani ya maisha yako, kuna kitu kinafanyika ndani ya maisha yako, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Worship him, worship him, worship him, worship him. Pay ibada, pay ibada. Mlishe, mlishe, mlishe chakula chake. Ni ibada, ni ibada. Pe Bwana ibada, pe Bwana ibada. Hata ukiwa mgonjwa, pe ibada. Umelemewa, pe ibada. Uko na hali, pe ibada. Na kuna jambo linafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. We worship you Lord, we worship you Lord, we worship you Lord. Pokea, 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 pokea haja ya moyo wako katika katika ibada hii. Pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Receive it, receive it, receive it. Pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako. Mwinulia Bwana mikono yako. Pesadaka nzuri ya makofi. Pesadaka nzuri ya makofi. Ampe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Popote ulipo mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Maana kutu wamefanya katika ibada hii ambayo tumempatia. Kuna kitu kimefanyika. Amini, kuna kitu kimefanyika ndani ya maisha yako. Si bure unaweza kumsifu mfalme. Si bure unaweza kumsifu mkuu. Na kuache bure haiwezekani, haiwezekani. Hata katika dunia watu wakiwasifu wafalme, watu wakiongea vizuri juu ya watawala wao, wanapewa kitu. Ndivyo ilivyo na Mungu wetu. Praise him, praise him, praise him, praise him, praise him, praise him. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' name have we worshipped. Amen. Amen. Give a clap offering to the Lord. Give a